speeding 20. Habari yako, waitwaje? My name is Zack The Maestro. Umetoka wapi Zack The Maestro? I'm from Mombasa, representing Nairobi. Sasa Zack The Maestro, vile watu wakujua sasa uko katika mitandao, YouTube, Facebook, Twitter. Tutakuonaje vipi tena? Kwanza najua everything nobody. Tutakupata vipi? Ukitaka kunipata nenda kwenye YouTube alafu utafanya subscribe. Ati nini? Subscribe. Fanya subscribe. Ati nini? Mpango wako bado utajipanga.